Na mtazamaji, mmiliki wa kampuni ya Meta inayomiliki mitandao ya Facebook, WhatsApp na Instagram, Mark Zuckerberg, amesema kuwa watumiaji milioni 10 wamejiandikisha kwa programu mpya ya Threads katika kipindi cha saa 7 tangu kuzinduliwa kwake. Zuckerberg aliweka programu kama mpinzani rafiki kwa Twitter ambayo ilinunuliwa na Elon Musk Oktoba. Wataalamu wanasema Threads inaweza kuvutia watumiaji wa Twitter ambao wengi wanalalamikia mabadiliko ya hivi majuzi katika jukwaa hilo linalomilikiwa ama linatolewa na Elon Musk. Threads ambayo haijazinduliwa katika Umoja wa Ulaya kwa sasa inaruhusu watumiaji kuchapisha hadi herufi 500 na ina vipengele vingi sawa na Twitter. Katika taarifa yake, Zuckerberg alisema kuwa kuweka jukwaa na katika nukuu rafiki hatimaye kutakuwa ufunguo wa mafanikio yake, huku mpinzani wake mmiliki wa Twitter Musk akijibu kwa kusema inapendeza sana kushambuliwa na watu usiowajua kwenye Twitter kuliko kujiingiza katika furaha ya uongo ya kujificha uchungu ya Instagram. Alipoulizwa kwenye Threads ikiwa programu hiyo itakuwa kubwa kuliko Twitter, Zuckerberg alisema itachukua muda, lakini anadhani kuna paso kuwa na programu ya mazungumzo ya umma iliyo na watu bilioni 1 na zaidi. Threads sasa inapatikana katika zaidi ya nchi 100 ikiwemo Uingereza, lakini bado haiko katika Umoja wa Ulaya kwa sababu ya masuala ya udhibiti wa mitandao ya kijamii katika eneo hilo.